Habari za muda huu. Kwa majina naitwa Mwalimu Shafi Joni, nafundisha katika kampuni ya Edukea. Leo tutakuwa katika somo la maarifa ya jamii, darasa la 7, mada ya usafirishaji. Kiujumla leo tutazungumzia kwa kiasi kikubwa kuhusiana na usafirishaji. Tuangalie kwanza maana ya usafirishaji. Usafirishaji ni kitendo cha kupeleka watu au bidhaa kutoka sehemu moja hadi nyingine kwa kutumia usafiri. Tunapozungumzia usafirishaji kama ni kitendo cha kusafirisha watu au bidhaa kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Lakini katika usafirishaji huu kuna vyombo maalum ambavyo vinatumika katika kuweza kusafirishia, au kuna vitu maalum ambavyo vinatumika kuweza kusafirishia hao watu na bidhaa. Kwa hiyo katika usafirishaji tunagundua kwamba ili usafirishaji uweze kufanyika ni lazima kuwepo na watu au bidhaa ambazo zinasafirishwa. Kama wasipokuwepo watu ambao wanasafiri, itakuwa labda ni bidhaa ambazo zinasafirishwa. Vile vile mshauri tumeambiwa kwamba kwa kutumia usafiri, je, wanatumia usafiri gani? Kwa hiyo tunagundua kwamba katika usafirishaji na kitu ambacho kingine kinatumika ni usafiri. Kwa hiyo ndio maana maelezo yanasema usafirishaji ni kitendo cha kupeleka watu au bidhaa kutoka sehemu moja hadi nyingine kwa kutumia usafiri. Usafiri huu unaweza ukawa angani, nchi kavu au majini. Kwa hiyo hii ilikuwa ni maana ya usafirishaji. Baada kuangalia hii maana ya usafirishaji, sasa tuangalie aina za usafirishaji. Maana yake maana tushajua maana ya usafirishaji, kutokana na maana ya usafirishaji lazima kutakuwa na aina za usafirishaji ambazo zitakuwa zinasaidia katika usafiri. Kwa hiyo sasa tuangalie maana au aina za usafirishaji. Aina za usafirishaji. Aina ya kwanza, usafirishaji kwa njia ya nchi kavu. Usafirishaji kwa njia ya nchi kavu ni ile usafirishaji ambao hufanyika juu ya ardhi. Ni aina ya usafiri ambao hufanyika juu ya ardhi. Na hii aina ya usafirishaji wa nchi kavu hufanyika kwa kutumia vyombo ambavyo vinapembea nchi kavu au vinapita nchi kavu. Mfano wa vyombo hivyo kunaweza kuwa na reli, lori, mabasi, punda au ngamia. Kwa hiyo kutokana na maana yetu kwamba usafirishaji wa nchi kavu ni aina ya usafirishaji ambao hufanyika juu ya ardhi. Kwa hiyo kutokana na jambo hilo tutatumia vile vifaa ambavyo vinapita juu ya ardhi. Hauwezi ukasema usafirishaji wa nchi kavu alafu ukatumia vitu ambavyo vinapita baharini. Kwa hiyo itakuwa sio usafirishaji wa nchi kavu. Kwa hiyo kutokana na hii maana yetu kwamba usafirishaji wa nchi kavu hufanyika ardhini na kwa kutumia vyombo kama meli, magari, reli na mabomba ya usafirishaji gesi. Kwa hiyo tunagundua kwamba usafirishaji wa nchi kavu ufanye au shika nafasi kubwa katika ardhi juu ya mgongo wa dunia ambapo hakuna maji. Kwa hiyo ni ndio chakula cha aina ya kwanza ya usafirishaji, ambapo usafirishaji wa nchi kavu. Aina ya pili, usafirishaji kwa njia ya maji. Tunapozungumzia usafirishaji kwa njia ya maji, ni aina ya usafirishaji ambao hufanyika kwenye mito au mabwawa au maziwa makubwa makubwa au hufanyika kwenye majini. Kwa hiyo usafirishaji kwa njia ya maji ni aina ya usafirishaji ambao hufanyika majini. Na huu usafirishaji wa majini, kuna vyombo maalumu ambavyo vinaweza kutumika katika kusafirisha majini. Hauwezi ukachukua vyombo vya nchi kavu ukatumia katika usafirishaji wa majini. Hauwezi ukachukua vyombo vya majini ukatumia katika usafirishaji wa nchi kavu. Kwa hiyo kila sehemu au kila eneo kuna vyombo vyake maalumu ambavyo vinatumika katika usafirishaji huo husika. Kwa hiyo tuangalie mifano ambayo inatumika kusafirishia katika usafiri wa maji. Kuna meli, boti, mitumbwi, mashua na vivuko. Kwa hiyo tunagundua kwamba usafirishaji wa maji hutumia vifaa maalumu ambavyo vinaweza kupita katika maji. Hivyo vifaa vinatumika kwenye maji tu na sio sehemu nyingine. Kwa kuwa tunasemzea usafirishaji wa kwenye maji, kwa hiyo vifaa vitakavyotumika katika hilo eneo ni lazima vihusiane na maji. Ndio mfano wake ndio kuna boti, meli, mitumbwi, ngalawa, mashua na vifaa vingine ambavyo vinatumika katika usafirishaji kwa njia ya maji. Mfano, mtu anayesafiri kutoka Dar es Salaam hadi Zanzibar anatumia meli au anatumia kivuko kuweza kusafiria katika ile bahari. Kwa hiyo tunagundua kwamba usafirishaji kwa njia ya maji hufanyika majini. Aina ya tatu ya usafirishaji. Usafirishaji kwa njia ya anga. Tunapozungumzia usafirishaji kwa njia ya anga, ni aina ya usafirishaji ambao hufanyika angani. Huu ndio usafirishaji ambao nafasi yake au hushika nafasi katika anga. Je, kuna vifaa gani ambavyo vinatumika kusafirishia katika anga? Au ni vyombo gani vinavyotumika katika usafirishaji wa angani? Kuna ndege
na helikopta. Hizi ni baadhi, hivi ni baadhi ya vifaa ambavyo vinatumika au baadhi ya vyombo ambavyo vinatumika katika usafirishaji wa angani. Kuna ndege za mizigo na kuna ndege za abiria, lakini zote hutumika katika usafirishaji wa anga. Sasa tuangalie maendeleo ya kiuchumi na uhusiano kati ya Tanzania na nchi zingine kupitia usafirishaji. Maendeleo ya kiuchumi na uhusiano wa Tanzania na nchi zingine kupitia usafirishaji. Je, katika hizi aina za usafirishaji tulizoziangalia, je, zina maendeleo gani ya kiuchumi au zina uhusiano gani na nchi nyingine? Kwa sasa tunaenda kuangalia maendeleo ya kiuchumi na uhusiano wa Tanzania na nchi zingine kupitia usafirishaji. Tuanze na kuangalia usafirishaji kwa njia nchi kavu. Je, usafirishaji kwa njia nchi kavu imeleta maendeleo gani ya kiuchumi na uhusiano kati ya Tanzania na nchi nyingine, na uhusianaje au inafanyaje, inaundaje mahusiano kati ya Tanzania na nchi nyingine kupitia usafirishaji wa nchi kavu? Namba moja, umeboresha uhusiano kati ya Tanzania na nchi jirani. Kupitia usafirishaji wa nchi kavu umeboresha uhusiano mkubwa kati ya Tanzania na nchi jirani. Mfano, kupitia reli ya Tazara ambayo imeunganisha Tanzania na Zambia. Hii imeweza kuboresha mahusiano kati ya Tanzania na Zambia, kwa kuwa watu wanaweza kusafiri kutoka Tanzania kwenda Zambia, na watu kutoka Zambia wanakuja Tanzania. Vile vile imeweza kusaidia kusafirisha mizigo kutoka Tanzania kwenda Zambia na kutoka Zambia kuja Tanzania. Kwa hiyo kutokana na hili, nchi ya Tanzania imejenga mahusiano mema na nchi ya Zambia kupitia usafirishaji wake huu wa nchi kavu. Kwa faida ya kwanza au maendeleo ya kwanza ni uhusiano, usafirishaji wa nchi kavu umeboresha uhusiano kati ya Tanzania na nchi jirani. Namba mbili, usafirishaji umevutia ukuaji wa maendeleo ya viwanda. Usafirishaji huu umevutia ukuaji wa maendeleo ya viwanda. Sehemu ambayo kuna usafirishaji bora wa nchi kavu ambao usafiri wake hausumbui, usafiri wake sio wa vikwazo, hii inasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kuboresha viwanda. Kwa kuwa katika viwanda kunahitaji malighafi mbalimbali. Kwa kuwa kwenye viwanda kunahitaji mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo kama mahitaji yanapatikana kwa wakati mzuri na njia za usafirishaji ni nzuri ambazo zinapeleka mahitaji mle yote viwandani na zinatoa bidhaa za viwandani kupeleka au kusambaza sehemu zingine, hii inasaidia kuweza kukuza shughuli za viwandani. Kwa hiyo kutokana na usafirishaji wa nchi kavu tunaona kwamba inasaidia kuweza kukuza maendeleo ya viwanda. Tatu, umesababisha ukuaji wa miji katika vivuko kando ya njia za usafirishaji. Usafirishaji wa nchi kavu umesababisha maendeleo au imekuza miji pembezoni mwa barabara za usafirishaji. Ukiangalia katika sehemu ambazo zimekuwa sana ni pembezoni mwa barabara kuu, ilipo ta barabara kuu. Kwa hiyo kutokana na jambo hili, usafirishaji umeweza kukuza maeneo mbalimbali ambayo yamekuwa kutokana na usafirishaji. Ndio maana maeneo mengi sana ambayo yamekaribiana na barabara utakuta yamejengwa. Hii yote kwa sababu ya usafirishaji. Mtu akiwa na uhakika wa kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lazima atajenga nyumba katika eneo ambalo anakuwa na uhakika wa kupata usafiri wakati wote. Kwa hiyo kutokana na usafirishaji tunagundua ya kwamba usafirishaji umesaidia kukuza miji katika vituo kando ya njia za usafirishaji. Namba 4, umesababisha ukuaji wa masoko. Usafirishaji vile vile umesababisha ukuaji wa masoko kwa kiasi kikubwa. Kwa kuwa watu wanaagiza bidhaa wakati wote. Kwa hiyo kutokana na hili jambo imesababisha masoko ya kuwa, kwa sababu masoko yatakuwa yanapata bidhaa wote. Na kama masoko yamepata bidhaa wakati mwafaka au wakati stahiki, hii inapelekea masoko hayo kuweza kukua. Na kama masoko hayapata bidhaa, hupelekea masoko hayo kuweza kufa. Kwa hiyo kutokana na usafirishaji umesababisha masoko kupata bidhaa kwa wakati stahiki au kupata bidhaa kwa wakati unaotakiwa. Kwa hiyo kutokana na jambo hili imesaidia kukuza sekta ya masoko au sehemu ya biashara katika masoko. Sasa baada kuangalia maendeleo ya kiuchumi na uhusiano kati ya Tanzania na nchi zingine kupitia usafirishaji wa njia nchi kavu, sasa tunaangalia maendeleo ya kiuchumi na uhusiano wa Tanzania na nchi zingine kupitia njia ya anga au usafirishaji wa anga. Je, usafirishaji wa anga umeleta maendeleo gani ya kiuchumi katika nchi ya Tanzania? Au usafirishaji wa anga imejenga uhusiano gani katika nchi ya Tanzania na nchi zingine? Namba moja, umesaidia kukuza shughuli za utalii na uwekezaji
katika nchi ya Tanzania. Kutokana na hii njia ya anga imesaidia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuvutia shughuli za utalii. Hao watalii ambao wakija Tanzania wanatoa fedha au wanatoa fedha kwenye kuangalia mazingira mbalimbali ya Kitanzania. Kwa wanapotoa ile fedha inasaidia kukuza pato la taifa. Kutokana na hili itasaidia kukuza maendeleo ya utalii. Vile vile kupitia huu kupitia usafirishaji wa anga, uwekezaji umesaidia kukua kwa kiasi kikubwa kwa sababu mtu watu wanatoka nchi za mbali sana kuja kuwekeza Tanzania. Kutokana na usafiri umerahisisha kuweza kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa wanatoka nchi za mbali na kuja Tanzania kuweza kuwekeza. Kwa usafirishaji umesaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kukuza utalii na uwekezaji katika nchi ya Tanzania. Urahisisha shughuli za usafirishaji kwani hubeba abiria na mizigo mingi kwa wakati mdogo. Kwa hiyo katika usafirishaji kwa njia ya anga hii imerahisisha kwa kiasi kikubwa shughuli za usafirishaji. Kwani usafirishaji kwa njia ya anga hutumia wakati mdogo sana katika kuweza kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ya mbali kuliko hata usafiri wa mchikavu. Kwa hiyo tunagundua kwamba usafirishaji kwa njia ya anga umerahisisha au umetusaidia sana watu kuweza kusafiri au bidhaa kuweza kusafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine kwa haraka zaidi. Kwa hiyo kutokana na usafiri huu tunaweza kusafiri kutoka eneo moja kwenda eneo jingine kwa haraka zaidi. Vile vile umeongeza ushirikiano kati ya Tanzania na nchi nyingi duniani. Kutokana na maendeleo ya Tanzania kuweza kuwa na usafirishaji wa anga kwa kila eneo, kwa kutokana na usafiri umeweza kufanya watu wavutie kuja Tanzania na watu watoke Tanzania waende nchi nyingine za mbali. Kwa kutokana na jambo hili imesaidia kuweza kukuza uhusiano kati ya Tanzania na nchi zingine nyingi duniani. Mtu anaposafiri, mfano mtu anasafiri anatoka hapa anaenda Uingereza, anapogundua kwamba huyu ni Mtanzania amesafiri kutoka ndege za Tanzania. Kwa hiyo inasaidia hata Waingereza kuweza kusafiri kutoka Tanzania, kutoka Uingereza kuja Tanzania kuja kuwekeza au kuweza kufanya shughuli zao za utalii. Kwa kutokana na usafirishaji umeweza kusaidia kukuza ushirikiano kati ya Tanzania na nchi nyingi duniani. Kwa usafirishaji umekuza ushirikiano kati ya Tanzania na nchi zingine na nchi nyingi duniani. Usafirishaji kwa njia ya maji. Sasa tuangalie umuhimu wa usafirishaji kwa njia ya maji. Je, njia ya maji imeleta maendeleo gani au njia ya maji imejenga uhusiano gani kati ya Tanzania na nchi nyingine? Namba moja. Kwanza umeboresha uhusiano kati ya Tanzania na nchi jirani. Kupitia zile sehemu ambazo zina vivuko vya maji kutoka Tanzania kwenda nchi nyingine jirani, watu wanakuwa wanaweza kuwa na mahusiano bora kutoka huko. Wanaweza kuwa na mahusiano bora wa Tanzania na nchi nyingine kwa kuwa wanaweza kushirikiana katika mambo mbalimbali ikiwemo katika hizo shughuli za usafirishaji. Kwa wanavyoshirikiana, hii inasaidia kuweza kujenga uhusiano bora kati ya Tanzania na nchi zingine. Vile vile bidhaa ambazo zinasafirishwa kupitia kwa njia ya maji kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, kutoka nchi moja kuja Tanzania, hii vile vile imesaidia kuweza kukuza uhusiano wa kibiashara, uhusiano wa Tanzania na nchi jirani. Vile vile usafirishaji kwa njia ya maji imesaidia kuvutia ukuaji wa maendeleo. Usafirishaji wa njia ya maji imesaidia ukuaji wa maendeleo kwa kiasi kikubwa kwa kuwa watu wanasafiri wakati wote, na vile vile usafiri huu unakuwa na uhakika, hauwezi kusumbua. Kwa hiyo kutokana na jambo hili inasaidia maendeleo, kuongeza maendeleo katika sehemu moja. Mfano leo hii mtu anasafiri wakati wote kutoka Tanzania visiwani kwenda Tanzania bara. Kwa sababu gani? Kuna usafiri wa uhakika wa njia ya maji ambao unamwezesha yeye kusafiri wakati wote. Kwa hiyo kutokana na jambo hili imesaidia kuweza kukuza maendeleo. Vile vile imesaidia kuweza kurahisisha uagizaji wa bidhaa mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali au duniani. Mtu anaposafiri, usafirishaji wa njia ya maji inarahisisha au imesaidia kwa kiasi kubwa sana kuweza kusafirisha au kuagiza bidhaa mbalimbali kutoka nchi moja hadi nyingine, kutoka nchi nyingine hadi Tanzania. Kwa kutokana na jambo hili imeweza kuturahisishia sisi wa Tanzania kuweza kuagiza bidhaa wakati wote kupitia usafirishaji huu wa njia ya maji, au sisi kuweza kuziagiza bidhaa zetu kwenda nchi zingine, kuzituma bidhaa zetu kwenda nchi nyingine kupitia njia ya maji. Vile vile usafirishaji kwa njia ya maji imesaidia kukuza maendeleo ya miji ambayo
kuna bahari au kuna maziwa au kuna mito mikubwa ambayo inatumika katika usafirishaji, imeweza kuwa maendeleo makubwa. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo vinapelekea kuchangia kukua kwa miji hiyo. Mfano kama huo mji una bandari, bandari inaweza kufanya shughuli zake, inalipa pato la taifa, na ile pato la taifa linatumika kuweza kukuza ile eneo. Kwa kutokana na eneo hilo uweza kusaidia kukuza miji mbalimbali. Kwa hiyo huo ndio ilikuwa maendeleo ya kiuchumi na uhusiano wa Tanzania na nchi zingine kupitia sekta ya usafirishaji. Tumeangalia umuhimu, tumeangalia maendeleo ya kiuchumi na uhusiano wa Tanzania na nchi nyingine kupitia sekta ya usafirishaji. Sasa tunaangalia faida za njia za usafirishaji. Faida za njia za usafirishaji. Je, usafirishaji una faida gani katika maisha yetu ya kila siku, au una faida gani katika jamii zetu? Kwa sasa tunaangalia faida za usafirishaji katika maisha yetu ya kila siku. Ya kwanza, imesaidia serikali kupata mapato kupitia ushuru. Watu wanaofanya usafirishaji au wanaposafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wanaweza kulipa nauli ya kuendea au wanaweza kulipa nauli ya mizigo. Kwa kutokana na ile nauli, wale ambao wanakuwa wanamiliki vyombo vya usafiri wanaweza kulipa ushuru. Kwa wanapolipa ushuru, hii inasaidia kuweza kukuza pato la taifa. Aya, vile vile kuna watalii ambao wanatoka nchi za nje, kwa wanapokuja Tanzania wanaweza kulipa nauli. Wanapolipa nauli, hii inasaidia kuweza kukuza pato la taifa kupitia sekta ya usafirishaji. Kwa hiyo kupitia sekta ya usafirishaji imesaidia sana serikali kupata mapato kupitia ushuru. Vile vile inaongeza pato la taifa kupitia ushuru wa vyombo vya usafiri. Inaongeza pato la taifa. Ukiachana na imesaidia kupata mapato ya taifa, inaongeza kivipi? Kwa kuwa barabara au usafiri bado unaendelea kutumika kila siku. Unapozidi kutumika ndivyo unavyozidi kulipa kodi. Wewe kama unalipa kodi, hii inaweza kusaidia kukuza pato la taifa. Unapolipia vyombo vya usafiri kodi, inakuza pato la taifa. Kwa hiyo tunagundua ya kwamba usafirishaji inaongeza pato la taifa kupitia ushuru na vyombo vya usafiri. Kupitia ushuru wa vyombo vya usafiri. Vile vile umesaidia serikali kuagiza bidhaa mbalimbali ambazo nchini hazipatikani kwa urahisi au hazizalishwi kabisa. Kupitia sehemu ya sekta ya usafirishaji imesaidia kwa kiasi kikubwa sana kuweza serikali kuagiza bidhaa mbalimbali au kuagiza vitu mbalimbali ambavyo vinasaidia katika hivyo vitu vinasaidia kutumika katika nchi ya Tanzania. Mfano usafirishaji ambao wanaagiza serikali au wana mtu sekta binafsi wanaenda kununua magari kutoka nchi ya China, wanaleta Tanzania, inasaidia kwa Tanzania ambao hawana magari kuweza kununua magari haya. Kwa kupitia na hivyo tunagundua kwamba usafirishaji umeweza kutusaidia kufanya ongezeko la bidhaa nyingi nchini. Kwa bila usafirishaji, naamini hakuna bidhaa ambazo zitafika nchini, kwa sababu usafirishaji ndio eneo ambalo linatumika kuweza kuagiza au kutuma bidhaa sehemu mbalimbali duniani. Kwa hiyo tunagundua kwamba usafirishaji umesaidia serikali kuagiza bidhaa mbalimbali ambazo nchini hazipatikani au hazalishwi kabisa. Vile vile usafirishaji umevutia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kuwekeza katika sekta mbalimbali. Tunasema kivipi uwekezaji umevutia wawekezaji? Usafirishaji umevutia wawekezaji. Kwa kuwa kama kuna usafirishaji bora au kuna usafirishaji imara, hii inasaidia kuweza kuvuta wawekezaji ambao wanakuja kuwekeza Tanzania. Wawekezaji wanapenda kukaa sehemu ambazo zinakuwa na miundombinu bora au zinakuwa na sehemu bora katika usafirishaji. Kwa hiyo kama wanasafirisha vizuri au kuna huduma nzuri za usafirishaji, hii inasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kukuza shughuli za usafirishaji. Kutokana na hilo jambo, vile vile kama usafirishaji utakuwa bora zaidi, inasaidia wawekezaji kugundua kwamba katika hili eneo tuwekeze nini kutokana na mazingira yalivyo au kutokana na usafirishaji wake tuwekeze nini. Kwa hiyo kutokana na jambo hili, inaweza kusaidia wawekezaji kuweza kuwekeza katika nchi yetu ya Tanzania. Vile vile umesaidia kutoa ajira kwa watu mbalimbali. Usafirishaji huo umesaidia kutoa ajira kwa watu mbalimbali. Mfano kwenye mabasi kunakuwa na madereva, kunakuwa na makondakta au wakusanya nauli. Kwa kutokana na usafirishaji, wale wameajiriwa kuweza kufanya kazi katika hiyo eneo ambapo linasaidia wao kupata ajira.
Kwa hiyo tunagundua kwamba usafirishaji unatoa ajira kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ndio maana kutokana na maendeleo ya usafirishaji vijana wengi wanaajiriwa katika hilo eneo la usafirishaji. Baada ya kufikia hapo, na mimi ni mwisho wa kipindi chetu. Baada ya kufikia hapo, tutakuwa tumejua faida za njia za usafirishaji. Vile vile tumegundua maendeleo ya kiuchumi na uhusiano kati ya Tanzania na nchi zingine katika usafirishaji. Tumegundua aina za usafirishaji na tumeona maana ya usafirishaji. Kwa hiyo kutokana na hivi vipengele ambavyo tumesoma, tuweze kufanya zoezi ambalo litaweza kupima kama je, wanafunzi wameweza kuelewa au hawajaweza kuelewa. Kwa hiyo baada ya kuelewa hichi katika kila kipengele, sasa tunasoma zoezi ambalo litaweza kusaidia kupima uelewa wako. Je, umeweza kuelewa? Zoezi lina jumla ya maswali matatu. Swali la kwanza, ni kwa namna gani njia za usafirishaji zinakuza maendeleo ya kiuchumi nchini Tanzania? Kwa namna gani njia za usafirishaji zinakuza maendeleo ya kiuchumi Tanzania? Namba mbili, kwa kutumia mifano ainisha njia kuu tatu za usafirishaji nchini. Kwa kutumia mifano ainisha njia kuu tatu za usafirishaji nchini. Namba tatu, eleza kwa kiasi gani njia za usafirishaji zinadumisha mahusiano kati ya Tanzania na nchi nyingine. Eleza kwa kiasi gani njia za usafirishaji zinadumisha mahusiano kati ya Tanzania na nchi nyingine. Kwa hiyo baada ya kufanya hizo zoezi, utakuwa umeweza kupima kama umeelewa somo au haujaelewa somo. Na kama umeelewa somo, itakuwa ni malengo yetu yamefikiwa. Kama somo halijaeleweka, itakuwa malengo hayajafikiwa. Kwa hiyo fanya zoezi hili ili kupima na ili tuweze kubaini kama malengo ya kufundisha imada yamekamilika au yamefikiwa. Asanteni kwa kunisikiliza. Mimi anapenda.